nilikuja kwenye mti huu. Mwaka juzi niliwaambia tutaleta mnara wa simu, wengine wakasema ni uongo. Leo ninapoongea mimi na nyinyi, tayari umeshawaka, tayari line ya TTCL ukiweka hapa unapata 4G kama uko Dar es Salaam. Piga makofi mengi kwa ajili ya jambo hili. Leo analikwa kama kuna ndoa zilikuwa zinahangaika vijana kwa wapate wachumba. Sasa anabipu mara moja anapata mchumba. Wachumba wale. Vijana wale. Tuliwaambia afya, tuliwaambia barabara, tuliwaambia umeme, tuliwaambia miundombinu mbalimbali, tutaleta Ligwa. Naamini hata kama hatujafikisha 100%, tunastahili pongezi kwa safari tuliyoanza. Tunastahili pongezi kwa safari tuliyofanyaje? Tuliyoanza. Maana sema mkono mtupu haulambwi. Kweli si kweli jamani? Angalau bwana hata kavumbi vumbi hapo mkononi. Kavumbi vumbi hapo mkononi jamani. Yaani si haba. Leo Ligwa sio ile tena. Mlikuwa mmefunga kabisa mawasiliano kijiji na kijiji. Mlikuwa mawasiliani kweli si kweli? Leo nimepita daraja, nimepita mheshimiwa diwani amewaambia hapa. Mambo yenu ni mazuri, ujaire unaenda haraka, unarudi mara moja, unakuja Ligwa, mnavaliza mambo yenu jioni unarudi, hakuna shida yoyote. Jipigeni makofi mengi kabisa.